under our current expenditure, we must reduce it by half. Ila kwenda masafari, mapadiem, manini, hiyo vitu yote lazima rudi chini. Pesa ingine yote enda kwa development. Even if it means you don't leave Trans Nzoia, mkae tu hapa fanya kazi hapa Trans Nzoia, so be it. Watu yetu, wacha niwaambie kitu moja. Hii kaunti yetu kituma wafanyikazi kwenda kufanya kazi kama ofisi yake iko hapa kwa county hall, ukimtuma hapa bidii, kuna kitu analipwa, inaitwa daily subsistence allowance. Analipwa pesa kwa kufanya ile kazi ambayo ameajiriwa kufanya. Analipwa mshahara mara ngapi? Kuna ile ambayo unakuja mwisho wa mwezi, kuna hii ya katikati, yote ni pesa, si ndio? Uita allowance, uita mshahara, still is money. So hii vitu yote ya tu allowance ya upuzi upuzi yote tuondoe. Tungoje mshahara huko mbele. Na ile usafiri ambayo tutafanya sana sana. Usafiri ya kwenda Chepchoina, kwenda Matumbei, kwenda Sinoko huko, si ndio? Hapa namna gani?